Yes, anaitwa JQ ukipenda nitaja mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka subscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Eh bwana, leo tuko na mtu mzima anamuita Baga. Brother Baga, vipi? Inakuaje mzee? Fresh vipi harakati? Makao. Fresh, unaongeleaje uzinduzi huu wa chama chetu cha mapinduzi? Ah, kama unavyoona mwanangu watu wameitika, tunashukuru kwa sababu tunaona vitu tunavyofanya Magufuli, kwa hiyo ndio maana watu wameitika hivyo, unajua? Yeah. Wewe kama msanii na kama kioo cha jamii, unapenda kwa wasanii, unapenda kuambia nini watu ambao hawajafika katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga? Yani kwamba ikitokea next time kama kitu kama hichi kwenye kampeni kama hizo za CCM, watu wafike kwa wingi, kwa sababu hakuna sera ambazo za uongo uongo. Tuliona Magufuli alichokifanya, mheshimiwa rais alifanya vitu vingi, mabarabara, maflyover, ndege, kaleta kweli. Kwa hiyo hakuna ulongolongo. Naona kama mimi sinaga masuala haya, masuala ya kampeni sina, unajua. Ila kwa for this time nimeamua kufanya kwa sababu nimeona amenishawishi ule mzee, unajua. Dingi amenishawishi buda kwa kusupport hivi vitu. Kwa mimi na support CCM askari wangu. Wewe kama Mtanzania na kama mwana CCM unajivunia nini kwa hapo katika chama hiki cha mapinduzi? Najivunia kwamba cha kwanza uhuru, unajua tupo uhuru, hatujai kuona vita hata siku moja kwenye nchi yetu, naona kuna ma TV. Cha pili tunajivunia kwamba mheshimiwa rais Magufuli, kwamba unaona sasa hivi kuna vitu wamevitoa kabisa, masuala ya shule, si unalipia nini, si shule unajua vitu watu wanasoma bure. Unaelewa vizuri kama nilivyokuambia, sasa hivi unaona barabara nzuri. Mtu zamani uko naenda Mwanza siku mbili, lakini sasa hivi unaenda Mwanza una siku moja ndio unafika. Kule kinapikwa chakula, unaambia baba mimi nakuja, unatoka wapi? Dar es Salaam, na kule chakula na kikuta cha moto. Kwa hiyo ni swala ambalo tunajivunia, kwa mimi binafsi najivunia kwa CCM, kwa sababu sisemi chama tu, nasema kwamba uongozi uliokuwepo, yale zile hadi unazozitoa sio za rongorongo, yani sio za kisiasa siasa, wanafanya kweli. Kwa hiyo CCM ni kitu ambacho sasa hivi wanafanya kweli. Ukimwangalia mama Samia anapambana, ni mwanamke ambaye anapambana, mheshimiwa Magufuli anapambana. Kwa hiyo hiki kama hivi. Tukirudi kwenye upande wa kazi zako, watu wengi wanakubali sana kazi zako na wanamisi sana ukauzu wako. Maana kwenye movie ukienda kwenye movie za ukauzu, uweze kumtaja Baga nitakuwa na namba moja. Umeona kwenye ukauzu, ukauzu wengine wanaiga, wanafuata nyendo zako wewe. Na najua kwamba umestay sasa hivi, umetulia kwanza, au unataka urudi na movie zako zile. For this time nimefanya movie kama 3 au 4 zipo ghetto. Ila kama mazingira nataka niangalie utaratibu na zitoaji, kwa sababu soko lenyewe limekuwa limedidimia chini. Kwa hiyo naangalia utaratibu sasa hivi naanza kuziachia vipi. Nimejipanga vizuri tena vizuri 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 sana. Na naona watu wengi sana, na fly kuona watu wanavyonikopi, kwa sababu naona kumbe mimi naangaliwa na watu wengi sana ambao wanatamani wawe kama mimi. Kwa hiyo wanaonigeza mimi, naomba wasibweteki, wacheze kama mimi tu. Waongeze jitihada ili wacheze zaidi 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 wafike mbali. Na najua siri ya mafanikio ya kucheza movie kama zile, kwa sababu watu wanajua moja kwa moja kwamba mtu anacheza movie kama zile labda amepitia kwenye situation zile za kiuniuni. Na nani fahamu kwako wewe, ujasiri gani au umetoka katika mazingira gani? Mimi ni mtoto wa mama ntilie, yani namaanisha ni mtoto wa familia chini. Kwa hiyo nimekulia, nimeona maisha mengi ya watoto wa mtaani wanavyoishi. Of course, kwa hiyo yale maisha naangalia kwenye movie, naona maisha watu wanacheza, wanavaa suti, wanaonesha majumba mazuri kama alivyosema mwenye mimi ndio nimeanzisha hivyo vitu. Kwa hiyo naona haya maisha mtaani, mama Semeni mtoto wake aende shule, mama Semeni anauza samaki, ana mtoto mwingine, yule mtoto mwingine anatakiwa aende, sio anaenda aende sio wapi huko, unajua. Kwa vitu kama hivyo inabidi nachukua maisha mtaani nialete kwenye movie ili watu waone, na watu wanaenjoy kama hivyo unaona mzazi, unajua. Kwa hiyo maisha mtaani mimi nimeyaleta kweli hivyo. Vipi, hujapata bahati ya kuogopeka kutokana na situation ambazo unazicheza? Mtu labda Baga anaweza kanena nini, kwa sababu wengine hawaelewi, wanajua kwamba pao unaigiza, lakini kuna mtu mwingine anaweza kachukulia serious katika maisha kawaida, anaweza kachukulia kwamba uko hivyo. Hizo zimetokea nyingi sana mzee, lakini mimi naona kawaida, kwa sababu ile ni kazi, unajua. Kuna kazi lazima kuna changamoto. Changamoto unaweza kucheza mchawi,
na mtu kiona mpaka anakuogopa. Chukulia baridi. Sijui bwana dadako, mimi simjui bwana dadako. Wewe unataka kumjua wewe, unjui salalawa. Haki ya Mungu mdoligo. Yule salalawa anotembea hivi. Hiyo anotembea hivi. Chukulia baridi, ndio simchukulia baridi. Chukuliaje maana ngoa sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Sikiliza baridi. Usitaki wa bure tu. Babu, nakwambiaje? Leo huyu mdoligo ni mchinja hapa kwa kufira damu na kumwaga mwaga na zeka umu. Ukimchinja mimi nitakusaidia kushika shingo. Kaka mimi sijui chochote, mimi mdoligo sipendi. Akia Mungu tena, mimi nakuelekeza ukweli. Ninachokwambia hapa niamini. Akia Mungu tena. Mdoligo ametoka hapa sasa hivi amepanda bajaji, sijui ameelekea wapi huko. Sikiliza nakwambia kitu, Mdoligo na mtu naishi. Ogopa kama mtu mpaka anakuogopa, ujue kile kitu umekiingiza zaidi ndani, umekiingiza sana kaikaumia. Kwa hiyo mimi mtu akiogopa naona kabisa nakupa konki ni kubwa zaidi. Yaani konki. Kwa naona kabisa yes, ujumbe umefika, right? Unajua? Kwa hiyo sasa mimi changamoto za kumuniogopa mtu nakutana nazo, unajua eh? Lakini najua tu kabisa kama mimi ujumbe nilofanya umemfikia mtu. Yeah, of course. Unawaahidi nini mashabiki zako? Nawaahidi wasubiri, wa stay tuned. Wanasema stay nini, stay tuned. Yeah, watulie, watapata kazi nzuri kutoka kwangu, kwa mikono yangu salama, na movie nyingi tunataka niachie, nipo na familia zangu kina Bangara. Unajua, kwa hiyo wasubiri tu, ngoja kipindi hichi cha uchaguzi kiishe. Kuna vitu vizuri sana vitakuja kutoka kwenye mikono yangu, mikono salama na kampuni. Unaona kampuni yangu mzee? Eh. It's my company nigga. Naona nyama. Asma yangu umetisha sana. Yeah.